الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدى هدى رسول الله وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار أيها المسلمون عباد الله إن نعم الله سبحانه وتعالى علينا كثيرة لا نستطيع عدها وحصرها يقول عز وجل مصداقا لذلك وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها قال الحافظ ابن كثير عليه رحمة الله تعالى يخبر عز وجل عن عجز العباد عن تعداد النعم فضلا عن القيام بشكرها إني وإسلام واجه الله hakuna shaka kwamba neema tulizoneemeshwa na Allah Azza wa Jalla ni nyingi mno na hatuwezi kuzidhibiti wala kuzihisabu. Anasema Allah Subhana, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama mtataka kuzihisabu neema mlizoneemeshwa na Allah Azza wa Jalla hamwezi kuzimaliza. Anasema mwanachuoni katika wafasiri Al-Hafidh ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala يخبر عز وجل عن عجز العباد عن تعداد النعم الله عز وجل katika aya hii anatueleza kwamba waje hawawezi kuzihisabu na kuzimaliza neema walizoneemeshwa na Allah subhana fadlan an alqiyam bi shukriha wa chilia mbali wao kuwa na uwezo wa kumshukuru Allah azza wa jalla kwa neema alizo wa neemesha لكن النعم أو النعم تتفاضل وتتفاوت لكن tunatambua kwamba neema zinatofautiana katika ukubwa na miongoni mwa neema ambazo hakuna jamii itakayoishi pasi na kuhitajia neema hiyo hakuna mtu ambaye ataishi bila kuhitajia neema hiyo awe mkubwa awe mdogo awe maskini awe tajiri awe mwanamke awe mwanamme ni neema adhima baada neemati alislam baada ya neema ya uislam wa hiya neematul amni wal aman na si neema nyingine ni neema ya utulivu na amani innaha neematun adhima hakuna shaka kwamba neema ya amani ni neema kubwa sana
ndio maana Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an anawakumbusha Makuraish pale walipomkataa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam juu ya neema kubwa katika neema alizo aneemesha, akawakumbusha neematul amn. Aw lam yarau anna ja'alna haraman amina wa yatakhatafu an-nas min hawlihim afa bil batil yu'minuna wa bi ni'matillahi yakfurun. Nyinyi Makuraish, jiangalieni, jifanyieni tathmini, hamna sifa hata moja ya kumkataa bwana mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi kwa neema nyingi tulizo aneemesha, lakini miongoni mwa hizo ni neema ya amani. Awalam yarau, hivi hawaoni hawa Makuraish, anna ja'alna haraman amina, kwamba huu mji wa Makka tumeufanya kuwa ni mji wa amani. Wa yatakhatafu an-nas min hawlihim, lakini wale waliopo nje ya Makka wameikosa hiyo amani. Afa bil batil yu'minun wa bi ni'mati llahi yakfurun, hivi hawa ni watu wa kuikubali batil wakaikataa neema ya Allah azza wa jalla, wakaikufuru neema ya Allah azza wa jalla, wakamkufuru bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ni'matul amni ni'matun azima. Ndio maana nabiyullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyyina afdalu salati wa tammi taslim, alipoingia kwa mara ya kwanza katika jangwa la mji wa Makka, alichomuomba Allah azza wa jalla kabla ya kitu chochote, alimuomba amani. Wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha albalada amina, wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan amina. Kumbuka ya Muhammad dua aliyoiomba nabiyullah Ibrahim kumwambia Allah azza wa jalla rabbi ja'al hadha albalada amina. Katika aya nyingine, rabbi ja'al hadha baladan amina, ewe Mola mlezi na kuomba ufanye mji wa Makka kuwa ni mji wenye amani. Umuhimu wa amani hauachani na umuhimu wa chakula na kinywaji. Ndio maana Allah azza wa jalla amevitaja hivi viwili katika aya moja, akiwakumbusha kwamba hizi ni neema alizowaneemesha wanadamu, wakiwemo Makuraish, liila fi Quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf faly'budu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Makuraishi wa muabudu Allah azza wa jalla. Kwa nini? Kwa sababu katika yale waliofanyiwa na Allah azza wa jalla, alladhi at'amahum min ju' amewalisha kutokana na njaa waliokuwa nayo, wa amanahum min khawf na akawapa amani, hawaishi tena kwa uoga. Bal haja ya amani katika jamii ni kubwa zaidi kushinda haja yao jamii hiyo wanavyohitajia chakula na kinywaji. Huyu Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, kabla hajawaombea watu wa riziki au kabla hajawaombea watu wa Makka riziki, aliwaombea amani. Wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha albalada amina warzuq ahlihi min athamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Wa idh qala Ibrahim, nakumbuka aliposema Ibrahim, rabbi ja'al hadha albalada amina, ewe Allah ufanye huu mji kuwa ni mji wa amani, warzuqu ahlihi min athamarat, kisha baada ya hapo uwaruzuku wakazi wa mji huu matunda na riziki za aina mbalimbali. Kuonyesha umuhimu wa amani, alikuwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kila mwezi unapoandama kuna dua alikuwa anaiomba, na katika yale anayoomba kwenye dua hiyo ni al-amn. Fakana alayhi salatu wassalam yaqul Allahumma ahillahu alayna bil amn wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda. Allahumma ahillahu alayna bil amn wal iman, ewe Allah ujaalie mwezi huu uliochomoza uanze kwetu kwa amani na imani. Kwa hiyo katika yale ambayo alikuwa anayaomba kila mwanzo wa mwezi ni kuomba amani na utulivu. Panapokuwa na amani, kila kitu kinaenda salama. Ibada zitafanyika kwa utulivu, biashara zitakwenda kwa utulivu, na maisha kwa ujumla yatakwenda kwa utulivu. Lakini inapokosekana amani, hakuna ibada ambayo itafanyika. Na hata ikifanyika, itafanyika kwa namna ambayo haina utulivu. Inapokosekana amani,
hakuna ambaye atafungua duka lake kwa ajili ya kuwafungulia vibaka. Inapokosekana amani, hakuna ambaye atakwenda kazini ili aiache familia yake, ambapo hajui ni nani ambaye ataivamia nyumba yake. Ndio maana tunaambiwa yule ambaye ameruzukiwa na neema ya amani, wallahi asiichezee neema hiyo. Ni neema ambayo hailinganishwi na kitu kingine chochote, na hatambui thamani ya amani isipokuwa yule ambaye ameipoteza amani. Ziangalieni nchi ambazo amani yao imetoweka. Mtu walilala ni tajiri, anaamka maskini, tena si maskini tu, ni maskini mkimbizi. Mtu alilala ana mke wake, ana watoto wake, anaamka asubuhi ajui mke yuko wapi, watoto wako wapi. Mtu alilala ndani ya nyumba yake nzuri, siku ya pili amani imekosekana, anaiacha nyumba yake kwa hiari pasi na kumkabidhi mtu yoyote. Haya ni baadhi ya madhara yanayotokea pale ambapo amani itatoweka. Ni wajibu wa kila Muislamu kuilinda amani, mastataa ila dhalika sabila. Lakini ni wajibu kwa Muislamu kama umma, ni wajibu kwa Muislamu kama mtu mmoja, akemee kila kitendo ambacho kinahatarisha amani. Na tunapoizungumzia amani, hatuishii tu kwenye amani ya miji na amani ya nchi. Tunakwenda mbali zaidi, tuingie kwenye amani ya kiroho, tuingie kwenye amani ya kiitikadi, tuingie kwenye amani ya kidini. Ni marufuku mtu kuitusi dini ya mwenzake, hata kama hiyo dini ina haki ya kutusiwa. Lakini ikiwa tunadhania kwamba kwa matusi hayo huenda ikawa ni sababu ya kupoteza amani, basi Allah Azza wa Jalla anatupiga marufuku na anatuamrisha tukae kimya. Yakulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tasubbu alladhina yad'una min duni Allah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm kadhalika zayyana likulli ummatin 'amalahum. Msiwatusi, msiwatukane wale ambao wanamuomba asiyekuwa Allah Azza wa Jalla, pamoja na kuwa ibada yao ni ibada batili, lakini mkiwatusi fayasubbu Allah adwan bighairi ilmi, watamtukana na wao, watamtukana Allah Azza wa Jalla kwa uadui pasi na elimu, wakiona kwamba wanalipiza kisasi, ile hali njia wanayotumia kulipiza kisasi si njia ya salama. Hakuna shaka kwamba tuko ndani ya mwezi wa Oktoba, na ndio mwezi ambao unatarajiwa kufanyika uchaguzi kwa ngazi tofauti tofauti. Ni kipindi ambacho watu wanahubiri amani, lakini huenda hao wanaohubiri amani wanaichafua amani. Huenda wale wanaoitangaza amani wa hum la yashurun wanatumia njia za kuivunja amani. Waislamu ambao mmeingia kwenye siasa, muwe na tahadhari kwa huo mlango mlioufungua, huenda mwisho wake ikawa si mwisho mzuri. Waislamu ambao mmebeba bendera za siasa, muwe na tahadhari. Siasa ya nchi hii imetangazwa kuwa ni siasa isiyokuwa na dini, lakini wewe Muislamu ni mtu ambaye una dini, na hadhi yako ya dini yako ni aula zaidi kuliko hadhi yako na utu wako. Wameanza kusikika baadhi ya wanasiasa katika majukwaa ya siasa wakizitumia aya za Allah Azza wa Jalla kutetea upande ambao wanataka kuutetea. Taaddab ayyuhal muslim, kitabullahi a'zamu min hadha, kuwa na adabu wewe Muislamu. Kitabu cha Allah Azza wa Jalla kina heshima zaidi kuliko kutumika katika majukwaa ya kisiasa. Kama tunaitafuta amani, basi tutambue hii ni sehemu ambayo pia amani inatakiwa iwepo. Iheshimu itikadi ya mwenzako, iheshimu imani ya mwenzako. Hata kama wewe ni Muislamu, hujapewa huo uhuru wa kuyabananga maneno ya Allah Azza wa Jalla, kuyatumia vibaya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Umeamua kupita njia uliyoamua kupita, tafuta muongozo kwenye njia hiyo hiyo uliyoichagua. Usichanganye chumvi na sukari, kitakacho kukutokea hutokuja kuamini. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. الحمد لله رب العالمين بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فلقد فاز ونجى المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا. أيها المسلمون، عباد الله، كما كنا ديني أو كنا شريعة ambayo imejali sana amani za watu na amani za vitu, basi sheria hiyo ni sheria ya Kiislamu na dini hiyo ni dini ya Uislamu. Ndio maana bwana mtume Muhammad sallallahu wasallamu alayhi ametukataza kufanya baadhi ya vitu kwa kuwa vinahatarisha usalama na amani ya mwingine. Bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amekataza kumwashiria mtu kwa silaha. Kwa nini? Kwa sababu hiki ni kiashiria cha uvunjifu wa amani. Bwana mtume Muhammad sallallahu wasallamu alayhi amekataza muislamu kumtisha ama kumshtua muislamu mwenzake kwa sababu anaihatarisha amani yake na usalama wake. Hakuna shaka kwamba kila mmoja anahitajia amani katika maisha yake, anahitajia usalama katika familia yake, anahitajia utulivu katika kile ambacho anakimiliki. Usalama na amani ya kweli utapatikana kama tutayazingatia haya yafuatayo. Awalan, jambo la kwanza, albu'du an ma'siyatillah, kuwa mbali na kumuasi Allah azza wa jalla. Siri ya kupata amani ni kuwa mbali na kumuasi Allah azza wa jalla. Kwa maana nyingine ya kinyume, uwe mstari wa mbele katika kumtii Allah azza wa jalla. Unapokuwa mtiifu, Allah anakupa amani katika sekta mbalimbali. Atakupa amani katika nafsi yako, na hii ndiyo amani kubwa zaidi. Allah atakupa amani katika kiwiliwili chako, atakupa amani katika mali yako, atakupa amani katika familia yako, pale ambapo utaamua kuwa karibu na kuwa mtiifu kwa Allah azza wa jalla. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله. ما الذي حدث؟ فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. الله نتبقي أنفانه ومجي موجة داني قرآن. وضرب الله مثلا قرية نمجي أنباو كانت آمنة ولكوا ونأماني yatiha rizquha raghadan min kulli makan, wakazi wa mji huo walikuwa wanapata riziki kwa wingi kutoka sehemu mbalimbali, riziki inawamiminikia. Fakafarat bi an'amillah, wale wakazi wakazikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fadhaqaha Allah libas aljoo', Allah azza wa jalla akawaonjesha wakazi wa mji huo kwa kuwavisha vazi la njaa. Walkhawf, na akawatia vile vile hofu, akawaondolea amani, wakawa wanaishi katika uoga. Fadhaqaha Allahu libas aljoo'i walkhawfi bima kanu yasna'un, kwa sababu ya yale waliokuwa wanayafanya. Tunapotaka kuitunza amani, kama kweli tunadhamiria hilo, tuepukane na maasiya, tuwe watiifu kwa Allah azza wa jalla, tuwe wa kweli katika kumfuata Allah azza wa jalla na kumuenzi bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ukiwa muumini wa namna hiyo, utapata amani, kila aina ya amani. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, kuanzia amani katika moyo wako. Unapokuwa karibu na Allah azza wa jalla, Allah anashusha utulivu katika moyo wako. Lakini kinyume na hivyo, inawezekana ukaimiliki dunia lakini mwisho wa siku ukajiua kupitia vile ulivyo vimiliki. Ni wangapi waliomiliki sehemu katika dunia, tena sehemu kubwa, mpaka wakatafuta silaha kwa ajili ya kulinda mali zao, lakini mwisho wa siku, badala ya zile silaha kulinda mali zao, walizitumia kutoa roho zao. Kwa nini? Wamekosa ile amani ambayo kila mmoja anaitafuta. Na huenda miongoni mwa wale ambao wanaitafuta hawajui hiyo amani wataipata kwa namna gani. Wewe Muislamu una siri. Siri ya amani ni kumtii Allah azza wa jalla. Siri ya amani ni kuwa mnyenyekevu kwa Allah azza wa jalla. Thaniyan,
Jambo la pili ni shukuru ni'am, kumshukuru Allah azza wa jalla kwa neema alizo kuneemesha. Neema za Allah kwetu sisi ni nyingi, lakini ikiwemo hiyo neema ya amani. Mshukuru Allah azza wa jalla kwa neema ya amani aliyokuneemesha. Unamshukuruje? Kwa kukitumia kipindi ambacho uko kwenye amani, matumizi sahihi. Hakuna kinachokuzuia kutoka nyumbani kwako wakati wa alfajiri kwenda msikitini, pametulia, nenda. Itafika wakati hiyo hali itatoweka, utakuja kutamani, lakini muda utakuwa umekwisha. Hakuna kinachokuzuia kufunga duka lako ukaenda msikitini ukaswali swalaata dhuhuri. Kwa nini unashughulishwa? Hiki ni kipindi cha amani, funga duka lako, nenda kamwabudu Allah azza wa jalla. Huu ndio ukweli wa kumshukuru Allah azza wa jalla kwa kila neema ambayo amekuneemesha. Kwa hiyo shukuru ni'am sababun libaqai ni'am, kumshukuru Allah kwa neema alizotuneemesha ni sababu ya hizo neema kuendelea kudumu, kama alivyosema Allah azza wa jalla, la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtanishukuru basi nitaendelea kukuzidishieni na kukupeni neema nyingi zaidi. Asbabu athalith au al-amru athalith, jambo la tatu ili neema idumu na ibaki, takhwifu an-nas bi rabbin nas wa ta'rifihim bih, ni kuwafanya waje wamtambue Allah azza wa jalla kwa sifa zake, kwa ukubwa wake, kwa uwezo wake. Watu wengi ambao ni wavunjaji wa amani kwa makosa wanayoyafanya, kwa maovu wanayoyafanya, kikubwa wanajisahau na wanasahau kwamba wao wameumbwa na Allah azza wa jalla, na Allah atakwenda kuwauliza kwa kila moja ambalo wamelifanya, kwa kila kitu ambacho wamekifanya. Kwa hiyo hofu ya Allah azza wa jalla inapotoweka, mtu anakuwa jasiri kufanya lolote, kufanya chochote. Kwa nini? Watu hawamtambui Allah azza wa jalla. Bali tunaishi katika zama ambazo kuna baadhi ya wanadamu wameshavalishwa sifa za Allah azza wa jalla na wenyewe wameridhia, wamekaa kimya. Huu ni utaghuti. Sasa mtu aina hii ambaye yeye mwenyewe anaitwa Mungu, huyu anapata uzito gani wa kufanya dhulma yoyote? Hawezi kupata. Lakini yule ambaye anamtambua Allah azza wa jalla, anautambua ukubwa wake, anautambua uwezo wake, huyu anapotaka kufanya la kuvunja amani katika maasi na makosa, anakumbuka kwamba Allah azza wa jalla ananiona na atakwenda kuniuliza yaumul qiyama. Watoto wawili wa Adam, wale ambao ilitokea fitna baina yao, kuna kitu walikuwa wanagombea, ikaja amri ya Allah kwamba watoe sadaka. Yule ambaye sadaka yake itakubaliwa ndiye ambaye atapewa kile kitu wanachokigombania. Kweli wakatoa sadaka, sadaka ya mwema ikakubaliwa, ya muovu ikakataliwa. Yule muovu akaweka maazimio kwamba kwa hili na hakikisha wewe hutopata, na katika kuhakikisha lazima ni kuue. Kuna watu wakishaamua yao kwamba lazima yawe, haijalishi kwa gharama gani, lazima afike pale mtu anapotaka. Taipu za aina hii ya watu zilikuwepo tangu zama hizo, lakini hawa si watu wema. Kwa yule ambaye sadaka yake imekataliwa akamwambia mwenzake, la aktulannak, wallahi nitakuua, lazima nipate kile ambacho nataka hata kama damu yako itamwagika. Yule mwingine kwa kuwa ni mcha Mungu anamuogopa Allah azza wa jalla, akamwambia, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana dhibasitin yadiya ilayka liyaqtulak limadha inni akhafu Allah rabbal alamin, ikiwa utanyoosha mkono wako ili unidhuru, ma ana dhibasitin yadiya ilayka liyaqtulak, mimi sitonyoosha mkono wangu ili nikuue, inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Allah azza wa jalla mola mlezi wa walimwengu. Hivi ndivyo anavyotakiwa kuwa Muislamu. Popote panapotokea balaa, popote panapotokea shari ambayo si kwa ajili ya Allah azza wa jalla, wewe Muislamu kuwa mbali. Waache wengine ambao hawana Mungu, waache wengine ambao hawajui kiyama, waache wengine ambao hawajui akhira, wakapambane na hali zao.
lakini wewe madamu unamtambua Allah Azza wa Jalla na unaamini hili linalofanyika si sahihi, kwa nini utoke mishipa ya shingo? Kwa nini utoke jasho? Kwa nini usimame kidedea kwamba lazima, ili ufike wapi? La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana libasitin yadi ilayka liyaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin mata'u ad-dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wa la tudlamuna fatila. Ajabu wa Islam wa zama hizi, wako tayari kufa kwa ajili ya dunia, wako tayari kufa kwa ajili ya vyeo, lakini hawako tayari kufa kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah azza wa jalla. Kuna waislamu washadhamiria kwamba mimi bana mtu wangu wasipopita kama noma iwe noma, kama shida iwe shida, moto nitauwasha, ukiuwasha utaingia mwenyewe. Rabi'an, jambo la nne la kuzingatia ili amani iwepo ni alhafaz ala aluqul. Hizi akili tulizonazo zinatakiwa zilindwe, zichungwe, ziwe salama. Akili ikifyatuka ni sahali sana amani kutoweka. Ndio maana mtu mzima ambaye watu anamuhisi ana akili timamu, anapofanya vitu vya ajabu ajabu anambia, mzee vipi, umekula bangi? Mzee akili iko sawa? Sababu watu wanaamini vitu vya ajabu ajabu haviwezi kufanywa na mtu ambaye ana akili timamu. Ndio maana katika vitu ambavyo vinatakiwa vitunzwe katika Uislamu ni nini? Ni al-aqlu. Ndio maana Uislamu umeharamisha vilevi. Kwa nini vilevi? Kwa sababu vilevi vinadhuru akili, vinafinika akili, na akili ya mtu inapofinikwa anaweza kufanya chochote mahala popote. Kama wewe ni Muislamu ambaye una akili salama, basi endelea kuilinda hiyo akili. Na endelea kuitumia hiyo akili pale panapotokea matatizo, ili ubaki kuwa ni Muislamu mwenye akili salama, ufanye vile vile maamuzi ambayo yatakuwa ni maamuzi salama. Tusiwe sisi ni sababu ya kuipoteza amani ambayo tunaishi ndani yake. Elezewa tu na wengine ambao amani kwao imetoweka, lakini usijaribu hata siku moja kwa maneno rahisi, kwa vitendo rahisi, kwamba hata amani ikivunjika sawa tu, utakimbilia wapi? Nani atakaye kupokea? Familia yako utaiweka wapi? Wanaokuzunguka utawaeka wapi? Kwa hiyo madamu tuko kwenye amani, tuitunze, tuilinde hii amani. Ni bora uitwe mjinga mara 50 kuliko kuitwa mwerevu alafu ukaipoteza amani. Watu ambao wanaizungumzia Tanzania wasiokuwa na nia njema wanaweza wakasema Tanzania hakuna amani, kuna uoga. Tukubaliane na maneno yao, kuna uoga. Huu uoga sisi unatutosha. Kama hii tunayoishi ndani yake sio amani, unaitwa uoga, basi huu uoga unatutosha. Sababu huu uoga ukimalizika, nini kinakuja? Watu wanakuwa majasiri, lakini kwenye vitu ambavyo havihitaji ujasiri. Man asbaha minkum aminan fi sirbi muafan fi jasadi indahu qutu yaumi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Vinatosha hivi vitatu kwako kuwa neema, na ukivipata ngangania. Anasema bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa bihadha alhadithi nakhtimu khutbatana. Kwa hii hadithi tunamalizia khutba yetu. Man asbaha minkum aminan fi sirbi, yoyote ambaye ataamka asubuhi akiwa na amani katika nchi yake, anaweza kwenda sokoni, anaweza kwenda kazini, muafan fi badanihi, ili hali ana afya iliyokamilika, indahu qutu yaumi, ana chakula cha siku moja tu kwa siku. Ukipata haya mambo matatu, una amani, una afya, una chakula hata cha hiyo siku moja, fakaanna ma hizat lahu dunya bihadhafiriha, kwa neema alizoneemeshwa mja huyu ni kama vile anemilikishwa dunia kwa ncha zake zote. Tuilinde amani tulionayo, hata kama itapewa majina tofauti tofauti, lakini hii kwetu inatosha kuwa ni amani. Miezi michache iliyotangulia Allah alitupa mtihani wa corona, hatukuwa tunaswali kama hivi tunavyoswali, bali baadhi ya misikiti ilifungwa, na tunaamini huu ni mtihani unatoka kwa Allah azza wa jalla. Wallahu aalam,
ni kirusi kama virusi vingine, lakini angalia jinsi tulivyotiwa adabu na amani ilivyotoweka na maisha tuliyoyaishi ndani ya kipindi kifupi. Inawezekana kati ya miezi miwili mpaka miezi mitatu. Sasa hii amani ambayo wengine tumezaliwa ipo, baadhi yetu hapa wana miaka 40, wengine wana miaka 50, wengine wana miaka 60, usiwe sababu kwa kitu kidogo ukaichafua na ukaiharibu amani hii. Kama watakuwepo walio tayari kuipoteza amani ya nchi, basi wewe Muislamu usiwe miongoni mwao. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na kazi ya hadithi ya mwisho, ilifika wakati kwa kulinda amani akasema, kama Muislamu ataonekana kuwa ni mjinga aonekane mjinga. Anasema akituhimiza kuwa watiifu kwa viongozi ambao ni Waislamu, anasema isma' wa ati' wa in daraba dhahraka wa akhadha malak, kuwa msikivu kwa kiongozi na mtiifu, hata kama atakupiga na atachukua mali yako, kuwa mtiifu. Mwambie he wallah, tutakutana yawm alqiyama, chukua nenda kajimwage mwage. Kwa nini? Na hii ni dhulma iliyo wazi, huyu amekughilibu nguvu, na kama utaleta jeuri anaweza akakufanyia kubwa zaidi kuliko hili. Inawezekana madhara yakahamia kwako, yakenda kwa mwingine, yakaenda kwa wengine. Kwa hiyo ili amani iendelee kuwepo, wewe mmoja kuwa tayari kujitolea muhanga. Umenyanyaswa, umedhulumiwa, Allah anakuona na Allah ni mtetezi wako, lakini usiwe tayari kuuasha moto ambao wataingia katika moto huo wasiokuwa wewe. Kwa nini? Ili watu waendelee kuishi kwa amani, kuishi kwa utulivu. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah, fa inna allaha yamurukum bithalika hina yakul inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا, حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا, وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان, واجعلنا من الراشدين, واجعلنا من الراشدين, واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ردنا إلى الحق ردا جميلا, اللهم ردنا إلى الحق ردا جميلا, اللهم ردنا إلى الحق ردا جميلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.